na wale viongozi muambie akina Kimani Ichung'wah chuma chao ki motoni, waambie chuma chao ki wapi. Na hii parliamentary group meeting tunaenda Tuesday, agenda ya kwanza ni kumung'oa Kimani Ichung'wah atoke kwa kiti ya majority kwa sababu amekosea heshima naibu wa rais. Hatutakubali. Your Excellency, wewe na rais mulimpea kiti ya majority leader. Sasa ameshiba, anaanza kututapikia, anaanza kukosea heshima. Kwani huyu mtu anatakaje? Agenda ya pili kwa hiyo PG. Hawa mawaziri wanakutukana na kukudalilisha, lazima pia wakome. Ama namna gani? How do you demean your boss? Na mimi naona unachia cabinet meetings. We shall not allow in this republic. Ama ni aje watu wa Kirinyaga? Si wakome kabisa? Na mimi nataka niwaambie kwa sababu mimi ni senator ya rais. Shamba yake inafika kaunti ya Nandi. Hiyo mambo yote wanasema na pesa wanapeana haitoki kwa rais. Ni yao ya ubroka wa kisiasa. Na siku zao zimefika. Si ni namna hiyo? Na turudi nyuma, tuko nyuma ya rais. Na ule mama wa hapa, ule governor wenu, akue na discipline kidogo, asikue na tabia ya kama ya fisi ya kufuata binadamu, akifikiri mkono itaanguka ndio afaidike. Mwambie Rikiji amekalia kiti sawa sawa, afanye kazi ya kaunti, awache kuingilia naibu wa rais. Na mimi ndatafuta siku nikuje nimwambie hapa Kirinyaga sawa sawa. Asanteni sana, Mungu awabariki. And I want to say, because it's important that I explain, when watu wote tulikubali tumchague President William Ruto and he was looking for a running mate wa kumsaidia to mobilize the vote and also assist him to manage the affairs of this country, he had many choices. And there is a small group that were saying nikipewa ataanguka. Wakafanya kampeni kwake, wakamkoroga, akasikiza. Finally, he applied his mind as a very seasoned politician and came to the conclusion that the person at that time who looked capable of helping him to mobilize the vote is Rigathi Gachagua. He applied his mind and decided the person who would assist him to manage the affairs of this country is Rigathi Gachagua. He made that decision. Hao watu, one of the person alikuwa ameongoza, alikuwa anasema over my dead body hawezi pewa. Anaapa. Hata tukiwa hapo Karen, walikuja bibi yangu Pastor Doka zikiwa hapo wakamfukuza. Nikapewa. Some of them have never moved on. Hii siasa unaona hii mingi, it is that small group that has grouped.